Na mimi hakuna makosa nimefanya. Mimi niko sawa. Kama kuna mtu anafikiria ataniuzia uoga, ati nijiuzuru, asahau. Kama ni kunifukuzwa, wacha nifukuzwe. Na watu wa kwetu wanangoja wabunge wale wanifukuze. Wanangoja sana. Hiyo ndio wanangojea. Hiyo ndio wanangojea. Hata hii ya mlima kwetu wakinifukuza, hiyo ni sawa, watu wetu watadili naye. Ile tu wanangojea ni wabunge wa Rift Valley.